Subscribe to my YouTube channel. E bana, kama ambavyo tulikuwa tunatambua kuhusiana na issue nzima ya Miss Kilimanjaro 2018, lakini kitu kubwa zaidi ambacho unapaswa kutambua, kwa sababu tumekuwa tukipiga debe kwa muda mrefu sana, na leo ndo siku husika ambayo tunakwenda kuangalia ama kumpitisha yule ambaye ataweza kulichukua taji
la Miss Kilimanjaro 2018. Sikiliza nikupe mpango mzima utakavyokuwa kwamba VIP shilingi 1,050, lakini VIP shilingi 1,020, kawaida shilingi 1,010 tu, lakini kama hapo tunasema kwamba Harmonize atakuwa anaipamba ile stage kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wana na enjoy pia na kuweza kumpata yule mlimbwende ambaye atatuwakilisha vizuri kabisa katika mashindano haya hapa ya Miss Kilimanjaro. So nikwambie sio kukosa, ni pale pale Kili Home, na dakika hizi hapa tutakwenda kujua milango itakuwa wazi kuanzia saa ngapi, kwa sababu tayari tupo na ugeni. Harmonize mwenyewe kashafika kwa ajili ya kuweza kuelezea kile ambacho kitakwenda kufanyika leo ndani ya Kili Home. Yes, mambo vipi Harmonize? Poa bro, nakwaje? Shwari, mambo vipi? Fresh kabisa. Harakati. Mungu anabariki. Yes, umechelewa sana mzee, pole la safari. Yeah, ameambia ni delay kidogo lakini so far in town bed. Okay. Yeah. Sawa, leo tunakupeleka Kili Home kwa ajili ya kuweza kumpata yule mlimbwende mmoja ambaye atakwenda kuwakilisha Miss Kilimanjaro 2018. Tushashuhudia show zako nyingi sana ambazo umekuwa ukizifanya, show fulani vikubwa. Na nikawa najaribu kusema kwamba unakuja wakati mzuri kwa sababu watu ndio watakwenda kucheza kikwangwaru zaidi na tukio fulani vinyeti, wale wana sana kwa wamevaa vile viatu virefu mzee. Tuambie kipi ambacho kinakwenda kufanyika leo na watu wategemee nini kuona kutoka kwa Harmonize? First of all, I'm so excited man. Niko hapa na team yangu mzima, crew, dancers. Yes. Ngoma zipo nyingi sana na kama unavyojua tumechefa hiyo. Yeah. Ngoma ya Skulls. Yes. Harmonize, so watu waje, tuko wingi. Ngoma after ngoma. This is my first time in Moshi. Naamini kuna watu kama nyumbani najua Moshi watu. Yes. Sasa mimi niko mtoto. Yeah. Naanza tuna yola nge, watu wanasupport. So I feel like niko nyumbani. Okay, unajisikiaje kuwa Moshi siku leo kwenye Miss Kilimanjaro? Well, kwanza ni nafasi ya kipekee kwa sababu Tanzania kuna wasanii wengi sana, lakini Moshi wasingeshindwa kumleta hata Chris Brown kwa Marekani. Wasingeshindwa kumleta msanii yote kina kama Harmonize anafaa kwa muda huu. So ni bahati kwa mimi. And I'm so excited kuona watu wako deep energies, ngoma zangu, ngoma gani ambazo Moshi wanapenda zaidi. Okay. Yeah. Watu wategemea nini sasa kutoka kwa Harmonize siku leo kwenye Miss Kilimanjaro? Watarajia tu performance kali, lakini more surprise vitu vingi sana. Okay. Sawa. So, bwana sasa kujua jamaa anaanza saa ngapi na milango inakuwa wazi kuanzia ngoma ngapi mzee? Wow, hata sasa hivi tunapozungumza ni vizuri zaidi kwenda kusogea kwa sababu sidhani kama ile venue itatosha pale. Okay. Yeah, kwa hiyo sisi bwana energy so milango kuanzia saa moja moja hivi. Kwa sababu ungeanza tu kusogea sasa hivi mapema. Yes. Wenzangu na mimi 10,000 Umekuja na timu kubwa sana, pingine labda tungetakiwa kuijua kidogo timu ambayo umekuja nayo kwa sababu umekuja na watu fulani hivi nyomi sana mzee. Wewe ukimjua Harmonize tumewajua wote. Ah okay. Ukiona unamuona basi ana Harmonize. Okay. Yeah. Kuna surprises zote ambazo zitafanywa na Harmonize tu. Yeah, kabisa. Okay. Kabisa. Okay. Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri kutoka kwa Harmonize sana na nusu. Watu wanakusikiliza sasa hivi, neno lako sasa kwa mashabiki zako ambao wanapatikana kanda hii hapa ya kaskazini kwa ujumla, wategemee nini kutoka kwa Harmonize siku ile, ama neno lako la mwisho kwao, wao unataka kuambia nini? Well, kikubwa ujue tu kwamba Harmonize yuko hapa kwa ajili yao na nimekuja. Yes. Kwa kuwa wanafurahi na imba nao ngoma zote kuanzia Ayola mpaka DMChick mpaka Fireworks, so ni kwa hapa. Yes. Kwa ajili yao. I'm so excited to see you guys. Tukutane pale Kili Home, mimi niko mjini. Yes, kama ambavyo umemshikia Harmonize, wacha nikukumbushe kwamba ni pale pale ndani ya Kili Home. So wanangu wote ambao mnapenda bata, wanangu wote ambao mnapenda marukaka pia, tunakutana pale kwa ajili ya kuweza kufanya zile mambo mbaya sana, mambo fulani hivi za kiajabu, lakini kwa ajili ya kuweza kumpata yule Miss Kilimanjaro 2018. Lakini kama ambavyo tushakwambia kwamba stage itafanywa mbaya sana na Harmonize, crew yake nzima yuko nayo hapa, so vitu ambavyo vinafanyika pale vitu fulani vya kikubwa, bukishi buku 50 VIP, lakini VIP shilingi 1,020, lakini kawaida wale wanangu bukuteni nini freshi, ili basi sio kazama pale afu kiweze kikawa kimeisha afu kwa changamoto. Unaweza kaingia pia hapo afu mambo kazidi kwenda vizuri kabisa pia. So Harmonize, yeah. Mimi nahisi wana watakutana na wewe stage ni mzee. Yeah.